Karibu kwenye channel yetu. Tunajua watu wengi sana wanasumbuliwa na virus. Je, utajuaje kama PC yako ina virus ama haina virus? Njia ya kufanya ili mradi kujua kama PC yako ina virus ama haina virus, inabidi ufanye processes hapa. Utakuja kwenye search hapa, Windows search, then utaandika virus. Utafungua virus and 3T protection, utabonyeza. Then ikifungua itakuja sehemu kama hii hapa, itakuandikia current 3T, utakuandikia no current 3T. Kama ipo ulisha kuskani, itakuonyesha kuna 3T ipi. Then kama kutaka sasa kujua kama kuna virus ama hakuna, utakuja hapo, utabonyeza quick scan. Itaskani kuangalia kama je PC yako ina virus ama haina. Kama unavyoona hapo, mafaili yanaskaniwa, na hapo nimechagua quick scan kwamba itaskani haraka haraka. Tayari mafaili 469 amesha kuwa scanned. Jibu linaloletea kwamba hakuna antivirus. Kwa hiyo hakuna antivirus, hata hapa unaona no new threat were found. Kwa hiyo PC yangu haina virus. Kama yako ikiwa nayo, utawa scan. Unaweza pa scan option. Utaandika, utabonyeza hapa kwenye Microsoft Defender Offline Scan. Tafuta scan. Tabonyeza scan. Tabonyeza yes. Haya, nakwambia you are about to be signed out to Windows shutdown.